Wekeni hapo. Huko si nitapita jeneza, wekeni hapa. Walipo kwa karibia na simenti hapa. Kama unavyoona basi mtazamaji, ambapo kwa sasa basi ndo wakati wa maziko. Tunamuona mjane ambaye ameachwa na Askofu Joshua Matebela Azela, ambaye maona akifika kwa sasa. Ni wakati ambao basi maziko ni kufanyika muda sio mrefu. Maziko ambao yanafanyika katika kanisa nyuma kanisa la PAGT, mahala ambako alikuwa anabisha alikuwa askofu. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba majonzi yametanda kila kona, na kama unapoona sasa hivi wakati sasa ambao tunaamini kabisa kwamba tufuatilia kwa sasa, watu basi ndo wanaenda kupumzisha mwili rasmi, na unapoona watu wengi wanakuja kwa ajili ya kuweza kukamilisha hili tukio ambalo tumekuwa nalo tangia asubuhi. Tumekuwa kumali hapa kwa ajili ya kuweza kujua nini ambacho kinaweza kujiri. Kwa hiyo nikukumbushe tu kwamba kama ndo unapata kwa sasa kwamba ni msiba au tuko kwenye sehemu ambayo maziko yanafanyika, namzungumzia Askofu Joshua Matebela Azela, ambaye sikio leo anapumzishwa katika nyumba ya milele. Amepiga vita kwa muda mrefu. Tuamini kabisa kwamba utumishi wako ulitukuka vya kutosha, na ndio maana watu wengi sana wamemweleza kwa namna tofauti vile ambavyo wanafahamu. Kwa hiyo siku leo ndio mahala ambapo pumzishwa, na ambapo utapumzishwa mwili pia unaweza ukapaona viongozi wanapokuja sasa. Pia wanapita maaskofu, viongozi wa mbalimbali ambao wameweza kuhudhuria tukio la. Kwa hiyo mtazamaji, ni majonzi makubwa ambao natufuatilia, ni majonzi makubwa kweli kweli. Ni watumishi ambao wanapita basi kwa ajili ya kuweza kujumuika pamoja, ikiwa ndio siku ya mwisho kabisa kuweza kumpumzisha Askofu Joshua Matebela Azela. Kwa hiyo kama unavyoona sasa hivi watu ni wengi kweli kweli, lakini sema kwa maziko kidogo imewekwa katika mazingira madogo kidogo, maana unaona watu sio wengi sana kupita mahali hapa. Kwa hiyo unatusikiliza kwa sasa pia kupitia masafa ya 101.7 FM radio. Hapa ndo tukio linaenda kufanyika na kuweza kukamilisha safari ya Askofu Joshua Matebela Azela. So tuseme tu kwamba hatuna mengi sana kuzungumza, lakini kikubwa tu tunaamini kabisa kwamba huu ni wakati mwafaka kabisa basi jeneza ambapo linaletwa kwa ajili ya kuweza kupumzisha rasmi. Na jeneza limebebwa na watumishi wa Mungu, wachungaji mbalimbali, huku simanzi kitanda kila mahali, kila kona, sura zina huzuni kweli kweli kwa ajili ya kuweza kukamilisha hili tukio. Kwa hiyo na imani kabisa kwamba unatufuatilia kwa sasa kupitia 101.7 FM radio, wakati wa mwisho sasa ambao anaenda kupumzishwa Askofu Joshua Azela, ambapo basi tupo katika wakati mwisho kabisa, mwisho Mungu kwa amelibeba jeneza lake. Sasa tu kwamba Mungu ametenda mengi sana, atakumbuka. Kwa hiyo unapoona msikilizaji unatusikiliza kwa sasa na tufuatie katika mtandao wetu pia, ndo mwili unapomozishwa mahali hapa ambapo tumejumuika toka asubuhi, tukatuletea kila ambacho kwa kinajili mahali hapa. Yona Mgaya. Hello, Yona Mgaya.